Of course andiko la Ally Kamwe nimeliona na nikiri mimi nimefurahi sana kuona lile andiko. Ndio niwaambie pia hao wanachama. Kama Ally Kamwe anakusanya ushahidi kupitia kejeli za Ahmed Ally. Ndio. Kwa watani zake. Sababu tusisahau kwamba hizi klabu zinataniana. Sema nilo. Na hakutaja sehemu yoyote kwamba labda ni Yanga au vipi, akasema tu kwamba ametumia ujumbe kwamba kuna basi la BM lina mbuzi sijui lina wazee wafupi. Tafsiri haraka haraka ni kwamba kama Ally Kamwe amekusanya ile na kuona kama ni pati ya ushahidi, maana yake ni kwamba maamuzi ya kamati nao pia wanayazingatia na wanayaona. Labda ngombe kitu kimoja Wajina cha msingi sana. Ndio. Ahmed Ally. Sawa, Ahmed Ally ni mtu ambaye yani ana akili kubwa zaidi, yani yuko miles ahead. Si unanielewa? Yani Ahmed Ally ana akili za tofauti na wasemaji wote hapa Tanzania. Semaji lo Ahmed Ally wakati wakizindua lile wese la ubaya ubwela alishikia kibwagizo pale kuhusiana na basi, lakini pia wazee na mbuzi. Lakini ni kama upande wa pili hivyo amelichukulia serious ile jambo. Kwanza kabla kwenda kulizungumza, uko poa mzee? Bwana mimi niko vizuri. Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanakwenda, Ramadhani tunazidi kuimaliza. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Andiko umeliona? Andiko of course nimeliona. La nani kwanza? La msemaji upande wa pili. La Ally Kamwe. Of course andiko la Ally Kamwe nimeliona na nikiri mimi nimefurahi sana kuona lile andiko. Sababu zipi tena? Nimefurahi ndugu yangu. Yaani ile andiko limenifurahisha sana kwa sababu unajua Yanga kwanza mimi nilivyokuwa nadhani kwamba walivyokuwa wanasema hawachezi. Mimi akili yangu ilikuwa imeniambia wameshamaliza au wameshafunga ule mjadala kwamba hawahusiki na ripoti yoyote ya kamati itakayotolewa kwa nini dabi ile hairishwe. Niliamini hivyo. Si unanielewa? Ndio. Sasa Ally Kamwe kuja kuliamsha na kuiongelea lile swala la Ahmed kuhusiana na jinsi ambavyo ameizungumzia lile swala la mbuzi pamoja na wazee wafupi kuzuiliwa kwenye BM. Tafsiri haraka haraka ni kwamba kumbe maamuzi ya kamati hata Yanga wanayasubiri. Sasa kama Yanga maamuzi ya kamati wanayasubiri, automatically kitakachoamuliwa ina maana watakuwa watakipokea na hizi swala za kusema sijui, ndio niwaambie pia hao wanachama. Kama Ally Kamwe anakusanya ushahidi kupitia kejeli za Ahmed Ally. Ndio. Kwa watani zake. Sababu tusisahau kwamba hizi klabu zinataniana. Sema nilo. Na hakutaja sehemu yoyote kwamba labda ni Yanga au vipi, akasema tu kwamba ametumia ujumbe kwamba kuna basi la BM lina mbuzi sijui lina wazee wafupi. Tafsiri haraka haraka ni kwamba kama Ally Kamwe amekusanya ile na kuona kama ni pati ya ushahidi, maana yake ni kwamba maamuzi ya kamati nao pia wanayazingatia na wanayaona. Na ina maana kitakachoamuliwa pia watakubaliana nacho. Kwa hiyo hizi kelele za kusema hatuchezi sio kwamba kweli hawachezi. Kumbe macho na masikio pia yapo kwenye kamati. Sio kama umenielewa pointi yangu. Nimekuelewa vizuri. Kwamba ukishasema kwamba mimi kitu fulani hichi nimeamua hivi, automatically wewe hutaki mtu influence yoyote kutoka sehemu yoyote dhidi ya decision zako. Yaani Yanga walikuwa washaamua kwamba sisi hatuchezi mchezo wote wa dabi. Hapo ni kama Heavyweight anasema mwezi wa 5 naoa. Yaani kwamba pasipo kuangalia kule upande wa baba mkwe wanazungumza nini, sijui nini, mtoto wetu sijui aolewi labda na msukuma au vipi. Yaani wewe umeshaamua kwamba mimi naoa, yaani ina maana hauna haja tena kuangalia kule wanazungumza nini. Ndio ninachomaanisha hapa kwamba Yanga si mchezi. Si wamesema kupitia uongozi wao kwamba wachezi. Lakini jambo jingine, ili swala lipo chini ya bodi ya ligi na uchunguzi unaendelea na wamekiri kwamba tulikuwa tunaendelea kusubiri maamuzi ya ripoti kutoka kwenye bodi ya ligi kwa nini dabi imeahirishwa. Sasa tujikumbusha wao ndio waliikataa hii bodi ya ligi. Sasa automatically wanasubiri maamuzi kutoka kwenye bodi ya ligi hiyo ambao wamesema hawana imani nayo. Ina maana automatically maamuzi yatakayotoka kama yakiwa ni dabi ichezwe siku nyingine na nini na vitu kama hivyo, wakikataa yani kwamba watatumia kigezo cha kwamba tulisema hatuna imani nao. Sasa kama hauna imani na bodi ya ligi, wewe kwa nini unaendelea kuwapa bodi ya ligi
ushahidi wa kuamini kwamba wanabidi wawe upande wako. Kwa hiyo hapa ni kama viongozi wanazungumza lao, hao wanachama kila siku wanaotoa matamko kutoka mikoa mbalimbali na wao wanazungumza lao, hawajasimama kwenye kitu kimoja. Unajua mimi swala la wanachama na mashabiki mimi nawachukulia kama fata mkumbo. Si unanielewa? Yaani kitakachozungumzwa na viongozi, shabiki atafata tu. Yaani hakuna namna nyingine. Yaani shabiki atafata tu. Yaani kama na mimi labda nikwambie kitu kimoja Wajina cha msingi sana. Ndio. Ahmed Ally. Sawa, Ahmed Ally ni mtu ambaye yani ana akili kubwa zaidi, yani yuko miles ahead. Si unanielewa? Yani Ahmed Ally ana akili za tofauti na wasemaji wote hapa Tanzania. Na sisemi hivi hivi. Umeona iliandikwa wale akili wagundue kwamba kumbe ile kauli ya kusema hatupeleki timu uwanjani ni porojo. Kwamba kama upeleki timu uwanjani, Ahmed Ally kazungumza ile maneno, wewe inakuhusu nini? Si ushaamua decision yako kwamba upeleki timu? Nyamaza. Ahmed Ally kazungumza vile, wewe upeleki timu, nyamaza. Hilo jambo ushafunga jalada kwamba mimi sipeleki timu, mechi sichezi. Umepeleka kasi, umepeleka kasi vielelezo vya kuikataa bodi ya ligi na kuona kwamba haifanyi kazi yake vizuri na nini. Umeshafunga internal discussion. Wewe unachosubiri ni kasi. Sasa Ahmed Ally kazungumza hivi yanakujaje? Endelea na misimamo yako ya kutocheza mechi. Sawa, endelea na misimamo yako kutocheza. Kwa hiyo namwambia Ally Kamwe. Sawa. Kwamba katudhihirishia kwamba kumbe kamati wanaita nini? Ripoti. Anaisubiria. Na tafsiri yake kama yeye ni kiongozi wa Yanga, tafsiri yake uongozi mzima wa Yanga wanasubiri ripoti kutoka kamati. Kwa nini mechi iliahirishwa? Na kwenye ripoti kwenye ripoti chochote kitakachoamuliwa baada ya pale, kama ulikuwa unasikiliza na unakusanya mpaka ushahidi unataka utumike, tafsiri yake ni kwamba kitakachoamuliwa unabidi pia ukubaliani na. Kwa hiyo mimi ndio nakwambia mwanzo nimefurahi kwa sababu huyu Ahmed Ally akili alotumia ni kubwa na anahitaji kupongezwa. Sawa? Ya, ni akili kubwa na inahitaji kupongezwa. Kwa hiyo safi sana Ahmed Ally kwa hiyo ni kama amewapiga bao hivi. Of course. Kwa sababu hata mimi nilikuwa sijui kama Yanga wanaendelea kuisubiri hiyo ripoti ya kamati. Mimi binafsi nilikuwa sijui. Mimi nikajua kwamba ndo washafunga mjadala, hawachezi dabi. Kuhusu sijui ripoti ya kamati, kwa nini ligi mechi iliahirishwa, sijui kuhusiana na kinachoendelea, mambo ya BM na mbuzi na nini. Mimi nikajua washafunga hilo jalada. Sikuwa najua kama wanaendelea kulifuatilia. Na sikuwa najua kwamba ushahidi wowote hata wa kejeli unamata kwa upande wao. Nilikuwa sijui. Sasa Ally Kamwe ndo amekuja kunionyesha kwamba kumbe hadi ushahidi wa kejeli mtu alikuwa anazungumzia swala, watu wanakusanya wanaandika kwenye ripoti kwamba Ahmed alisema hivi, unaandika Ahmed alizungumza hivi walivyokuwa wanazindua mdhamini wao mpya. Sasa ushahidi gani huo aje? Alafu sasa mimi kinachonichekesha au kinachonisikitisha, maana sio kuchekesha, kinachonisikitisha, wale wakina Ally Kamwe wanajua wanachokifanya. Shida mashabiki zao ndo watakaoteseka kwa sababu wao wanaamini chochote kitachosemwa na yule kipo correct, haijalishi kipo correct au wrong. Ila shabiki haelewi, yeye anaona yeye yupo, msemaji yeye yupo correct tu. Yaani hajui kuchanganua. Yaani mashabiki zetu wa Tanzania hawajui kuchanganua mambo. Reasoning yetu sisi ni mdogo. Weka baadhi yao kidogo hapo maana atakujia juu. Of course, baadhi yao, wengi wao, yani wengi. Wanajua wale wenye kuchanganua mambo ni wachache. Lakini wengi wao, Ally Kamwe kasema. Yaani wa mtu hivyo hawezi kumbadilisha. Mishipa shingo inamtoka, Ally Kamwe kasema Ahmed Ally amekiri. Sasa huyo Ally Kamwe alisema dabi ya mchezi. Ndio. Sasa mambo ya Ahmed Ally alisema mambo ya mbuzi vipi, anakuja vipi? Wewe tulia, hujui kitu. Ally Kamwe kasema. Anakuja mtandaoni anakupa mitusi, anafanya hivi. Basi mwisho wa siku ndio inakuwa hivyo. Lakini kiuhalisia Ally Kamwe amedhihirisha kwamba kumbe ripoti ya kamati wanaisubiri. Lakini si labda kwamba wanasubiria ripoti, kuwe na hiki ambacho anasema yeye kilikuwa ni chanzo cha mgogoro, wazee wafupi na mbuzi. Ingawa mpaka leo hatujaona hizi video kwamba kuna wazee kuna mbuzi. Labda si kwamba wanasubiria ili kile wanachokidai wao wakipate. Kwanza ujue wazee wafupi na mbuzi. Mimi kwa upande wangu sijaona. Na sidhani kama hata mfanyabiashara yule mwenye mabasi ya BM anaweza karuhusu basi zake ziwekwe mbuzi. Kwa sababu miongoni mwa mabasi ambao ni luxurious ni pamoja na BM Coach nafikiri.
ni miongoni mwa mabasi ambayo yanafanya vizuri sana kwenye usafirishaji. Sasa wewe kama ndo bosi wa BM utakubali basi lako liko Mbuzi? Wewe hapo utakubali? Mbuzi. Unajua mbuzi anaweza muda mwingine usiongee sana, unaharibu. Wakati kwenye hili sakata ya Simba walikuwa wametulia. Sijaona mimi Simba ukitoa leo Ahmed tena hakuzungumzia katika uwanda huo. Lakini Simba walikuwa kimya. Sasa wao ndo walikuwa wanazungumza. Umeelewa? Yanga ndo walikuwa wanazungumza. Si hivi tunaenda kasi, tunaenda huku, mara sio hatuna imani na bodi ya ligi, mara sio hivi, mara Mguto na mwenzake Almas Kasongo atoke, mara hatuna imani na Karia, mara nini. Wao ndo walikuwa wanazungumza. Simba walikuwa wamekaa kimya. Kwenye ile sakata leo wewe fuatilia. Simba walikuwa wamekaa zao kimya. Mara sisi hatuchezi, mara wasikia kuna wazee Morogoro wameandamana, mara kuna wazee Zanzibar wameandamana, mara kuna wazee Dar es Salaam sijui. Wengine vijana humo. Unakuta mtu unaambua mzee ukija kumwangalia mbona huyu kijana amezeeka lini huyu? Busara. Unakuta anazungumzia mambo eti ya uzee ya busara sijui. Anazungumzia mambo ya Yanga miaka ya 80. Unamwangalia huyu miaka 80 alikuwepo duniani. Basi tunabaki kucheka. Sasa ndo ndo maana akasema wazee alafu wao wazee hao ambao wanasema hivyo baadaye wanakuja kusema kwamba nilikuwa nataka nikwambie vipi ndugu yangu. Tazama ndugu yangu naye unanitoa sana kwenye reli. Umeelewa? Lakini tu ni kwamba wazee wanakuchanganya. Wazee wananichanganya. Wazee 2000. Unajua wanakusanya unajua sasa hivi kila jambo ni ushahidi. Wapo kwa ushahidi. Hadi sasa hivi hata shabiki akija akizungumza jambo uweza ukashangali inachukuliwa kama ushahidi. Yaani shabiki tu kawaida akazungumza bana hivi na hivi. Bana kuna shabiki hao alizungumza hivi, ushahidi huo. Sasa unajikuta sasa unajuza watu. Kwa hiyo kwa tafsiri haraka ni kwamba niwaambie tu hao wazee kwamba waache mambo ya kuandamana kwa sababu Alikamwe kashakiri kwamba wanasubiri ripoti ya kamati. Na katika ushahidi vyao vya kuongezea wameongeza na swala Ahmed pale lipo. Katika vile ushahidi vyao kama ulivyosema kuongezea. Kwa swala la Ahmed Ali la kusema kwamba mbuzi kulikuwa kuna mbuzi na wazee wafupi kwenye BM wamelichukua na kuliongelea na kwanza wamelidisplay kwenye mtandao kwamba huu pia ni ushahidi wamekiri. Na bodi ya ligi ichukue. Na Privadinho akacheka akasema kwamba wameongea sijui afu hao wanaosema sijui kuongea sana unakuja kuharibu, wao ndo wameongoza kwenye hili sakata kuzungumza kuliko mtu yoyote. Na sio tu kuzungumza, mambo yanakwenda mbali ndugu yangu. Kwenye hili sakata kuna watu maalum kazi yao yani wao wamepewa kabisa kazi ya kulizungumzia hili sakata na kulivuta upande ambao wao wanataka. Nakupa hiyo siri. Sio, unaelewa? Sio siri tena. Na of course kuna watu hawajui. Wewe unajua kwa sababu ni mwandishi, lakini kuna watu hawajui kwamba hili sakata kuna watu maalum. Sawa, wamepewa ajenda maalum ya kuzungumzia ili sakata la kuahirishwa kwa dabi. Na ajenda zipo kwa ajili ya kuwaridhisha ambao wamewapa hiyo kazi. Ndio. Kwamba wewe sikiliza, wewe una ushawishi kwenye mtandao wa kijamii, zungumza hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi nawaambia watu, sawa utapewa chochote kitu, utafaidika, lakini kitaisha. Unaharibu reputation yako. Sawa? Unaharibu reputation yako. Kwa sababu leo hao viongozi wanaofanya hivyo wapo, kesho hawapo. Umeelewa? Sasa jaribu kufikiria mambo mengi sana kuhusiana na jambo, jinsi ambavyo umejitengeneza wewe mpaka unakuwa trusted kwenye mtandao. Kwa sababu sio kila mtu unayemwambia ni mpuuzi. Kuna mtu mwingine anaona unakosea. Ndio. Na yeye ni mtu makini, anaamua kukupuuza. Ina maana ukishapuuzwa na watu makini, ukabaki na watu wale wahoya wanaotukana na kutoa maneno ovyo ovyo, wakawa ndo fan page yako hiyo, fan base yako hiyo, hautakuwa na maana yoyote. Kwa hiyo inabidi uelewe, unapopewa agenda, jaribu kusimama sehemu ambayo unahisi. Umeelewa kwamba hii sehemu ni ya haki. Usiwe mtu wa kuharibu, wa kupelekeshwa. Sema hichi na wewe umekaa Karia afai, sio nani afai, sio Karia jiuzuru. Hivyo kweli wewe leo unafika hiyo hatua ya kuanza kuongea hayo mambo kabisa. Kwa sababu unajua kuna vitu unabidi ukizungumza uhakikishe umeishirikisha akili yako to the extent mpaka unakuja unafanya maamuzi kama. Ndio maana nawaambia tena na tena, kwa sababu wanakuambia
wa makuna muadhibina hata na baatha rasula. rasula. Huwezi kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Unapewa kwanza mjumbe anakukumbusha. Wape lecture sasa hiyo. Mimi nawapa ujumbe. Sawa. Ili sakata mimi nimelizungumza lakini sio sana. Mimi muda wangu ushafika. Kombe la shirikisho ile hapo liko nia bai. Mimi ndo vitu ninavyovipenda. Klabu bingwa ipo. Klabu bingwa ipo. Nimzungumzia Al-Masri, records ambazo wanazo kwenye michuano ya Confederation Cup. Simba atavuna nini? Vitu kama hivyo mimi ndo napenda. Hizi siasa za nje sizipendi. Lakini nawaambia hawa watu ambao kwenye hili sakata wamepewa chochote kitu kwa ajili ya kubezi upande fulani, alafu sio tu kubezi sio jambo baya. Inawezekana tunatofautiana kwenye maoni. Ila usikubali kupenyezewa agenda kwa sababu umepewa chochote kitu. Hicho kitu ni kibaya, kitakuja kukuaffect mbele ya safari. Kwa mtu mwenye akili ataona anaongea jambo la msingi. Kwa mpumbavu ataona udogo anaropoka. Ila anakuja kukwambia tena, itakuja kuwatokea puani. Bana, mi Heavyweight sitaki uongee sana. Utawachosha watu. Tuondoke na nini? Dabi ipo. Kati ya tarehe 14 mpaka 16 mwezi wa 4 kinapigwa. Inawezekana lakini ni matarajio hayo. Na of course kadri ambavyo unajua, lazima niwaambie ukweli. Kadri ambavyo dabi inachelewa, anayenufaika ni Simba. Hiyo nawaambia kabisa. Kwa sababu Simba wachezaji wake, kikosi chake kilikuwa kipya. Kwa automatically kadri wanavyocheza zaidi na zaidi ndivyo ambavyo wanavyozoeana zaidi na zaidi, na kuna wachezaji viwango vyao pale vinapanda zaidi na zaidi. Kwa hiyo nawashauri kwamba bodi ya ligi dabi mjaribuni kuiweka mapema ili kwenye Simba unazotabiri wewe. Kwa sababu sio unazotabiri. Umeelewa? Simba anavyozidi kuchelewa kucheza dabi ndivyo ambavyo makali ya kikosi chake kinaongezeka. Sasa hapo kwa jinsi ambavyo hili jambo limekwenda, dabi ikija ikachezwa tena, alafu Yanga bahati mbaya ikatokea amefungwa kwa idadi ya magoli 2 kwenda juu, au kwa kifupi tuweke amefungwa, kuna kitu kitakuja kuzuka tena. Especially wale wazee waliokuwa wanaandamana mara Morogoro, mara sijui Zanzibar, mara wapi. Sikufichi. Mimi sio mtabiri, lakini tu kuna vitu mimi huwa nikiviona mitandaoni na najua outcome yake ya baadaye. Ikitokea dabi imechezwa na Yanga akafungwa, kuna kitu kikaripuka. Hicho ndo cha kumalizia hicho kwa nakwambia. Japo kwa ulikuwa unataka niongee sana, lakini hicho ndo cha kumalizia, tukimalizia hicho. Shukrani sana. Bana, shukuru.